Hey, mambo vipi? Ushawahi kuonaga logo kama hizi mtu anabadilisha kuweka maudambwi kama hivi na unajiuliza what software anatumia? Kwanza unatakiwa kujua hii ni AI ambayo inatumika kufanya hivyo. Na ili uweze kuifanya ni rahisi, unatakiwa uende online na uandike bing.com, na kwenye Bing ukifika unatakiwa ubonyeze image, alafu unatakiwa ubonyeze create. Then hapa kwenye link nitakuachia vitu vya kuandika, lakini hapa ndo unaandika idea yako yote kwamba unachotaka ni nini, na ukibonyeza create utaona unapata different ideas pale. So nitakuachia link ya kukopi uende kuandika unachotaka wewe, lakini nakushauri play around with it. Pia ukiweza kushirikiana na ChatGPT ukampa mawazo yako, then ikakuandikia prompt ukaiomba ikukonvert kwa Kiingereza, then itakuwa vizuri zaidi. Na hisi umeweza kuangalia video zangu za nyuma, nimekuelezea exactly jinsi ya kufanya hivyo na picha yako itakuwa imekuja logo kama vile, na ukipenda logo ambayo imegeneratiwa then utabonyeza download na ile picha yako itakuwepo. Remember, hii ni AI, sometimes inakosea kuandika herufi na vitu kama hivyo, so keep on generating mpaka pale utapopata ile inayoendana na wewe. Nawe niseme siku njema, tutaonana siku nyingine. Bye. A like would be appreciated. And don't forget to subscribe.